Bwana bado tuko na Dominic Salamba hapa. Point ya msingi, comment yako ni ya muhimu sana kwa hiki ambacho tunakizungumza hivi sasa. Hivi sasa tunaenda kuwazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Watini kwa ajili ya mchezo wa CAF Champions League katika zile hatua za awali. Huu ni mchezo wa pili. Dominic Salamba, Simba wana mchezo dhidi ya Nsingizini. Nilikuwa napita kwenye page za hawa Nsingizini, naona vile ambavyo wanafanya promotion imekuwa kubwa sana katika hizi wiki za hivi karibuni, masuala ya ticket wakijipromoti, na hii ni mara ya kwanza kushiriki katika michuano hii. Labda pengine tutegemea utakuwa ni mchezo aina gani kwa vile ambavyo wamejipanga? Nafikiri bado ukichukua Simba ukachukua Nsingizini ni vitu viwili tofauti. Bado Simba ipo katika level yake, level ya juu ya kiushindani, kwa maana level ya experience, hata kwenye malengo iko tofauti. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni kama mechi ya Yanga, ni mechi ambayo tunatarajia kuiona Simba ikiingiaje hatua ya makundi. Lakini kama ikitokea vinginevyo, maana yake itakuwa ni kitu ambacho kwanza tutakishangaa, lakini kitatupata maswali mengi ya kuweza kuzungumza, kwa sababu ni mechi mbili ambazo ni timu mbili ambazo hazina uzito unaofanana. Bado Simba experience yake, ukubwa wake, ni timu kubwa compare na timu kutoka hapo katika ile eneo la kusini mwa Afrika, kwa maana Eswatini. Sasa watu walikuwa wanazungumzia kikompea mchezo wa nyuma dhidi ya Gaborone. Labda pengine wanaweza kuna surprise yoyote kutokana na unavyoona kiwango cha Simba kwa hivi sasa? Of course kupata matokeo wakati mwingine hakuna uhusiano na ukubwa ulionao. Lakini katika hali ya awali ukaanza kufanya analysis, utaangalia ukubwa wa timu. Inaweza kutokea leo Simba kaondoshwa kwa michuano, akapoteza. Ndio kasema itakuwa ni story kama story nyingine kubwa. Kwa sababu uwezo ukakaa leo ukasema eti leo Nsingizini hawezi kwenda kuisumbua Simba. Simba ambayo imefika hatua finali kwa shirikisho, imeingia robo finali mara nyingi zaidi, unaona, ina wachezaji wakubwa kutoka kwenye kila kona ya Afrika. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Lakini wakati mwingine inaweza kwenda kutokea, na ndio itakuwa ni sababu ya kuweza kwenda kuzungumza na kuwaza kwa nini kimetokea. Yale wewe inawezekana Nsingizini akafungwa na Simba, tukasema kwa nini imefungwa. Au leo hii timu ya Simba Stars kafungwa na Yanga, kwa nini imefungwa. Lakini Yanga ikifungwa itakuwa ni kwa nini imepoteza, kwa sababu unaanza kuangalia zile potential ambazo wanazo, investment yao, compare na opponent ambao wanakutana nayo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande wa Simba ni must win game. Ikitokea ameshindwa kupata matokeo, inakuwa ni shida zao, lakini sio shida za mpira. Kukosekana golikipa Kamara ametajwa ni moja kati ya wachezaji ambao wana majeraha. Labda inaweza kuleta athari kwa Simba mchezo wa kesho. Kwa aina ya timu ambayo wanakutana nayo, sioni giplaki. Kwa sababu nishakwambia ni timu ndogo, timu ya kawaida. Kwa hiyo hata ukimwangalia kubwa anaweza kudeserve kipa ambaye ametokea JKT akaenda national team kwenye chani akafanya vizuri, yuko national team. Kwa hiyo unakutana na timu kama Nsingizini, timu ndogo, unataka sasa uende kucheza kwa timu gani? Yaani kama unakwenda Simba unashindwa kudaka zidi Nsingizini, utadaka zidi timu gani? Kwa hiyo nafikiri Kamara ameumia kwenye kipindi ambacho Simba hawana utaji mkubwa kutokana na aina ya mechi. Kama ni mechi kama ni Orlando Pirates, Simba timu kubwa zile bahali, hapo ndio wakati mwingine unaweza ukahitaji maarifa ya ziada na experience kwenye kipa ambaye anakuwa ana experience kubwa. Tunaweza sasa kushuhudia zile mbinu za meneja Dimitar Pantev kuanza kufanya kazi kwenye mchezo huu, baada tukiona katika michezo miwili nyuma ya kirafiki dhidi ya Al Hilal, mchezo wa kwanza walishinda, wa pili wakapoteza. Pengine kuna vitu walikuwa wanajaribu. Yaani kwanza ni mapema kuweza kuona ubora wa mwalimu moja kwa moja, lakini pia uwezo kuhukumu timu kwenye mechi za kirafiki. Mechi za kirafiki siku zote ni mechi kwa ajili ya walimu. Yaani mechi ambazo walimu wanakuwa nini ambacho anakwenda kukitafuta. Yaani yeye aendi tu na result oriented. Yeye anakwenda akiwa ana malengo yake. Kuna wakati anakwenda anataka angalie, je, nikutana na mechi ambayo nahitaji kutumia labda viungo 4 wa ulinzi, nimtumie nani na nani? Iko kitu uweze kwenda kukiexperience au kukijaribu kwenye mechi ya mashindano. Ni mechi ya kirafiki utakwenda kutumia. Nikitaka nishambulie kupitia pembeni tu kwa timu yangu, nitumie kila nani na nani? Kitu hiko uweze kwenda kujaribu katika mechi ya ushindani. Kwa hiyo mechi za kirafiki sio ni mechi ambazo zipo kwa ajili ya walimu kutesti au kuviona vile ambavyo wanatamani kuweza kuviona vikitokea, wakati mwingine hata kuangalia proper replacement kwenye timu. Kwa hiyo mimi waga sio mtu ambaye naweza nikakaa nikaianza kufanya analysis ya timu kwa matokeo za mechi za kirafiki ambazo wanakuwa wanajiandaa. Kwa hiyo utakwenda kuiona Simba kama ni imebadilika au hajabadilika kwenye mechi hii ambayo ni mashindano, ndio utakwenda kuona taswira. Lakini kile ambacho umekiona katika mechi dhidi ya Al Hilal kisikufanye ukapata picha ya jumla ya kuona bora wa Simba upo kwa namna gani. Sasa maeneo gani pengine Simba wako bora zaidi na Nsingizini anaweza kuchukua tahadhari kuelekea kwa mchezo? Simba kutoka msimu umeanza au nimeweza kuiangalia kidogo wameimarika kwenye eneo la ulinzi kidogo, lakini bado kwenye eneo la ushambuliaji wa changamoto. Bado wamekuwa wakicheza mmoja mmoja. Yaani unamwona Salim Mwalimu peke yake, kwa bora wake unamwona Soa peke yake.
unaona nani jinsi ya akitafuta ufalme wake mwenyewe, unaona Mkwala akiwa anakosa ushirikiano. Kwa hiyo ni timu ambayo ina washambuliaji eneo la mwisho ambao wana uwezo mzuri, lakini uwezo wao mzuri hauwezi kutumika kama timu kupata matokeo. Sasa unaweza kuona tu mtu mmoja akipambana kuweza kufunga na timu kupata matokeo. Kwa hiyo pengine katika mechi hii ya kesho kutwa ndio tutakwenda kuona kipi ni kipi. Usajili mkubwa Dominic Salamba alikuwa anazungumzwa Jonathan Soa. Pengine kile ambacho kinachotokea hivi sasa tunaona upachikaji wake wa mabao tofauti na Singida Black Stars kwa. Tuamini bado muda au nafasi ambayo watengenezaji wapo ilikuwa ni zaidi ya pale Singida Black Stars kwamba walikuwa na watu ambao wanaweza kumlisha Soa na akafanya maajabu. Nilizungumza hilo kwamba usitegemee A ya Singida ikaja kuwa A ya Simba. Inaweza kaa kule ilikuwa ni A, ukaja kuwa ni B, ikaja kuwa C au ikaja kuwa A positive. Kwa nini? Kwa sababu mshambuliaji anabeba na vitu vingi sana. Singida kwanza ukiangalia sio timu ambayo ilikuwa inampa pressure Soa. Yeye amekuja pale timu haina pressure naye. Mashabiki hawana pressure, lakini pia baadaye timu iliamua kumtegemea. Ndio watu washinda kuzungumza magoli mengi ambayo alikuwa ameyafunga alikuwa ni magoli ya penalty wakati mwingine. Kwa hiyo alikuwa ndio mfungaji wa timu. Yaani timu inaingia ili kwenda kufanya Soa aweze kufunga. Yaani pale mbele tuna mtu. Ukipata mpira muangalie Soa. Kwa alikuwa anacheza kwa uhuru katika ile eneo akiamini kama mpira itakuja wenda kutoka kulia, kushoto, katikati, na hata kama ikitokea penalty natakiwa nipige mimi kwenye timu. Yaani mimi ndio mtu ambaye nimekaa kwa ajili ya kupata matokeo. Hiyo kitu haiko Simba. Unakuja Simba unakuta kuna mtu ana ufalme wake, jinsi ya ambaye naye kwenye mechi kimwangalia hayupo kwa ajili ya mtu mwingine, yupo kwa ajili yake. Kwa hiyo wanakuwa wanaanza kushindana wao kwa wao. Yaani itakiwa jinsi ya awe nyuma ya Soa kuhakikisha kwamba anafanya juu chini Soa aweze kushinda. Lakini na yeye yupo kwenye timu akitamani kuongeza akaunti yake ya magoli. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa wanapambana kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo badala ya eneo la mwisho kuwa na mtu mmoja na watu wangapi? Lina watu wawili. Kwa hiyo nayo kama hawatairekebisha na timu kuweza kuamua nani aweze kwenda kutupatia magoli, inaweza kwenda kutengeneza uhaba na ushindani wa kila mmoja akitaka kutengeneza ufalme kwenye eneo lake la mwisho. Sasa neno lolote la mwisho kwa wadau wa soka Dominic Salamba? Yaani niwaambie tu kwamba kama nilikuwa nikiwaambia siku zote kwamba tufuatilie mpira. Tufuatilie mpira, tupende mpira kwa maslahi ya mpira. Hiyo ndio jambo kila siku nilikuwa napenda kuambia mashabiki wa soka kwamba tufuatilie mpira, tupende mpira kwa maslahi ya soka, lakini sio kwa maslahi ya timu. Yaani ukiingia kwa ushabiki wa timu yako au utakaa uenjoy mchezo wa mpira, sababu either utakuwa na maumivu kila siku kwa sababu utakuwa hujui kwa nini timu yako ipo hivyo ambavyo unaiona. Nashukuru sana. Karibu tena. Yes, huyu ni Dominic Salamba. Hivyo ndivyo ambavyo leo tumezungumza naye kuelekea michezo ya CAF Champions League kwa upande wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Na pointi ya msingi, kama bado hujasubscribe JNR Mtita TV, subscribe hapo ili uwe number 1 kupata habari zetu kila ambapo tunapokuwa update. Lakini nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, mtaa Nyumba 300, ndipo ambapo wanapopatikana Brand Hotel. Fika pale kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Unapofika Dodoma basi chague Brand Hotel kwa ajili ya kupata accommodation nzuri kabisa, viwango tofauti tofauti, ikiwa bei pia tofauti tofauti, lakini pia chakula kizuri, African food pamoja na international food. Brand Hotel utapata hapo. Lakini pia kitu kizuri, pia wana kumbi kwa ajili ya mikutano mbalimbali, pia wana baa kisasa kabisa ambao unaweza unaburudika. Weekend tayari imeanza na tunafahamu weekend wana utaratibu wa pool party. Kwa hiyo ukifika Brand Hotel weekend hii utaweza kuburudika na kuenjoy zaidi. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa ajili ya kuweza kuona mambo mazuri, huduma bora kupitia @brand_hotel. Wanapatikana Dodoma, mtaa Nyumba 300 Kisasa pale. Lakini pia udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Fika katika tawi ambalo lipo karibu yako kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora kabisa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, halafu kuosha ni bure kabisa. Lakini pia kuna huduma nyingine kama kupaka black au kupaka wave, wanapaka bleach, purple na huduma nyingi sana kama kufanya scrub, steamer, facial, pedicure, manicure. Lakini tunapozungumzia unisex pia kuna huduma mbalimbali. Yaani hapo unisex ni kwamba huduma za kike, huduma za kiume. Kwa hiyo wanasuka mitindo ya nywele aina yote, pia wanatengeneza kucha, wana bonding, wanashonea weaving, lakini pia wanapaka makeup. Kwa unaweza kuweka order pia kama
una sherehe kwa ajili ya kuweza kupata huduma nzuri kabisa, fika Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi. Lakini pia kama uko maeneo ya Mbagala, uko maeneo ya Wasibu, Temeke, tuna matawi mawili, Temeke Sudani pale kuna kwenda Tandika, na pia pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Kwa wakazi wa Kigamboni unaweza kufika pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au Mikwambe Mali Asili Kigamboni pale ambapo pia pana saluni ya kike. Lakini kwa wakazi wa Kongoe, Toa Ngoma, kuna tawi jipya limefunguliwa pale Toa Ngoma kwa Sako. Unaweza kufika ukapata huduma nzuri kabisa weekend hii ambayo inaanza. JNR Mtita Unisex Saluni kwenye Instagram @official_JR_Mtita_unisex, kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saluni. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali. Garden nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773467756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.